Naam, Rodgers Kiyeng ndiye mshindi wa wiki hii wa shindano la Shabiki Kaende Jackpot. Kiyeng ambaye ni mkulima na mhudumu wa bodaboda kutoka eneo la Moiben, kaunti ya Nakuru, alishinda baada ya kubashiri mechi. Mshindi huyo wa 13 amejishindia shilingi 500,000 baada ya kubashiri mechi 12 kati ya 13 kwa usahihi. Kiyeng anasema atatumia pesa hizo kulipa deni la pikipiki na kuwekeza kwenye kilimo. Ah, good. Kwa hivyo tuongelesha kwa kamera kikuyo. Usa hii kunanyesha. Kaende Jackpot inakuanga real na inasaidianga sana. Kama mimi sasa nimewin nusu milioni na itanisaidia juu nilikuwa na pikipiki alone, so nitaenda kuongeza pikipiki nyingine nianze kwa hustle na yangu sasa. Ile pesa itapaki nitumie kwa matumizi ya nyumbani na niweze kusaidia hata au wengine wadogo. Pia wewe hapo waweza kuwa mshindi wiki ijayo na the guaranteed 500,000 ndani ya Kaende Jackpot. Kucheza ni rahisi. Nenda kwenye M-Pesa menu yako, weka pay bill number kama 290063, account number weka KJP, kisha weka 50 bob kama amount, weka pin yako ya M-Pesa, kisha tuma na unaweza kuwa mshindi wa Kaende Jackpot wiki ijayo. Na kwenye sporti sasa ni kwamba